sikilizeni basi, enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo ndogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mhudumu katika maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Je, rudi hapo. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga? Timothy, unaona kuwa ni jambo ndogo Mungu amekutenga umuimbie hapa? Sio jambo ndogo. Unaona kuwa ni jambo ndogo Mungu amekutenga siku ya leo kuwa katika ibada hii? Sio jambo ndogo. Mungu amekutenga siku hii ya leo ukasikilize hili neno, kwa sababu sio jambo ndogo kwake. Kazi ya Kora na wanawe ilikuwa ni kazi ya kushughulikia ile altar, madhabahu ya sacrifice. Labda waliona ni jambo ndogo, maana mahali pale palichinjiwa mbuzi, palichinjiwa ng'ombe, palichinjiwa kondoo, na labda wakati sasa walikuwa wanabeba ile madhabahu, ile altar, labda kulikuwa na harufu mbaya tu. Wakaona hii kazi ni ya chini, hatufai kuifanya kazi hii. Mbona Musa anahubiri tu pale? Mbona Haruni anahubiri tu pale? Hiyo ndio kazi ambayo tunatakana kufanya. Je, ni jambo ndogo mchungaji? Mungu amekupa neema ya kuhubiri katika kanisa la watoto? Sio jambo ndogo. Je, ni jambo ndogo Mungu amekuruhusu kuwa hapa siku ya leo na kila Jumapili? Sio jambo ndogo. Ni jambo ndogo Mungu amekuruhusu kuwa shimanzi, asha katika nyumba yake? Sio jambo ndogo. Ni jambo ndogo Mungu amekuruhusu kufanya kazi katika hekalu yake, hata kama ni kufagia? Sio jambo ndogo. Maana ni heshima kubwa sana Mungu amekupa kwa ajili ya kutumika katika nyumba yake. Bosco, ni heshima kubwa kabisa. Mungu amekupa ruhusa ya kucheza vyombo na kuimba katika kanisa yake. Sio jambo ndogo. Kwa hivyo yatupasa kujua ya kwamba majukumu tuliyopewa na Mungu katika nyumba yake, katika ufalme wake, ni jambo kubwa sana kwa Mungu, kwa sababu anatuhitaji kumtumikia, na tutakapomtumikia kwa uangalifu na kwa uaminifu, tutaweza kukomboa jina la familia yetu. Bwana asifiwe. Amen. Mimi sikuzaliwa na familia iliyokuwa intact katika mambo ya Mungu. Mama yangu alikuwa mke wa mtu mwingine. Baba yangu alikuwa mume wa mtu mwingine. Nikajipata niko duniani. Lakini kwa neema ya Mungu, kuna ombi niliomba, nikamwambia Mungu, sitaki kuishi maisha kama ya baba yangu. Sitaki kuishi katika hali ya utumwa aliyoishi baba yangu. Mungu nisaidie, unibariki ili niwe baraka kwa watu wengine. Nikosa niko mbele zenu, naweza kusema neno la Mungu kweli. Amina. Kwa sababu nilikataa, na ninaendelea kuomba nikimwambia Mungu, tafadhali Bwana unisaidie, maisha yale siyataki. Nataka kukomboa jina la familia yangu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wewe siku ya leo unaweza kulikomboa jina la familia yako. Amen. Sio lazima uishi katika umaskini ulioishi baba yako na mama yako. Yes. Sio lazima uishi katika hali ya umaskini ya babu yako. Yes.
unaweza kujikomboa siku ya leo. Amen. Kwa kumkubali Yesu na kumtumikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaongea tena kuhusu Yoshua. Mlango wa 24 mstari wa 15. Bwana asifiwe. Yoshua alielewa ya kwamba uongozi wa kiroho huanzia nyumbani. Na ndiposa alipoamua yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Kuna mtu hapa leo anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na kwamba mimi nitawaongoza watoto wangu kumtumikia Bwana. Na kwamba mimi nitawaongoza ndugu zangu na dada zangu kumtumikia Bwana. Na kwamba mimi nitakuwa chanzo cha baba zangu, binamu na watu wa ukoo wangu kumtumikia Bwana. Chanzo cha uongozi mwema wa kiroho unaanza katika nyumba yako. Na wewe baba, wewe mama, unaweza kubadilisha hatima ya familia yako.